Na nataka niwaambie ya kwamba mimi Esha Juma nilisema sitabadilika wala sitabadilisha msimamo wangu maujua wa kisiasa. Mimi nimekula contract ya miaka mitano na chungwa. Baada ya miaka mitano sina contract na chungwa, my friend. Nitaenda mahali ambapo najua nitakuwa muhusika wa kuiunda serikali. Siwezi tena mimi kama Esha Juma kusema ya kwamba katika umri wangu huu nimekuwa upinzani, niendelee kuwa upinzani, watu wetu hawatafaidika. Ukweli ni uchungu, lakini lazima tuuzungumze. Mimi kama nimeleta basi leo ama mini basi leo, wawe tuletee basi ya 52 seaters, tushindane kimaendeleo. Mtu anaitwa Jubilee, wenyewe wanajua kiboko yetu ilikuwa nani. Lakini baba alivuka sakafu, my friend. Sasa kama baba mvuka sakafu, sisi tunangoja nini? Kwa hivyo wale ambao wanasema sema hapa Malindi ati ho Esha Juma alifanya hivi akafanya vile, nataka muangalie. Usi deal na symptom, deal with the disease.